Leo itakuwa ni siku ya nne tumeweza kuwapoteza vipenzi wetu, watu wanne: Ali Omar Naaman, Carol Wayua, Ellison Musyoki na vilevile Athman Muhammad. Leo, Madam Speaker, tunazungumzia kuhusiana na sheria, jinsi ambavyo kwamba vikundi vinafaa kusajiliwa na jinsi ambavyo kwamba vikundi hivi vitaweza kuhifadhika. Kati ya wale ambao kwamba wangelikuwa wenye kuhusika zaidi ni hawa ambao kwamba wameenda mbele za haki. Na kwa Allah tunatoka, na kwa hakika kwake tutaregea. Na Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe na subra katika wakati huu wa huzni. Kila nafsi itaweza kuonja kifo. Leo wametangulia na sisi tuko nyuma yao. Madam Speaker, leo tunazungumzia kuhusiana na sheria ya vikundi, jinsi vya kusajiliwa. Kuna kitu hapa ambacho kwamba kimeni furahisha zaidi. Utapata kuna baadhi ya vikundi vingine anaweza kujisajili akiwa yuko Mombasa, kisha mwingine akaenda katika sehemu nyingine akajisajili pia vile vile, ukapata vikundi vile vina jina moja. Kuna uwezekano wa kuhada na watu kuweza kuchukua fedha ambazo kwamba hazifai kwa mtu fulani, zikachukuliwa na zikapelekwa kwingine. Na pia vile vile utapata ya kuwa sheria jinsi ya vikundi hivi watu waweze kustirika. Kustirika kwa wabaya wa nje na kustirika kwa wao wenyewe kwa wenyewe. Fedha ni kitu ambacho kwamba sisi kule kwetu tunasema ya kuwa pesa haikusilimu. Yaani inaweza kufanya jambo lolote hii shilingi, Madam Speaker. Kwa hivyo sheria hizi, na nimeona hapa kuna application zimeweza kuletwa, submission kutoka kwa Council of Governors, na wameweza kuelezea ya kuwa hawakufurahishwa na baadhi ya vipengelea hapa, kwa sababu katiba ya Kenya inasema ya kuwa masala ya kijamii ni lazima zishughulikiwe na serikali za county. Lakini kimtazamo wangu mimi na mtazamo wa kamati walioweza kuiweka hii ni kuwa haya ni mambo ambayo kwamba yako chini yetu sisi, na tusipoweza kuyaweka sisi kuhakikisha ya kuwa tumewalinda wale ambao kwamba wanajaribu kujizatiti kuweza kufanya vyama vyao. Leo wangapi ambao kwamba wameweza kufaidi na Uwezo Fund, wangapi wameweza kufaidi na Women Enterprise Fund, wangapi wameweza kufaidi na Youth Enterprise Fund vile vile. Kwa hivyo mimi nakubaliana na sheria hii, lazima kutakuwa na mabadiliko madogo hapa na pale, lakini la muhimu zaidi ni kuwa hii ni sheria ambayo lazima sote tuweze kuipiga pambaja, ili wale ambao kwamba wenye kutumia na wenye kujisajili kama vikundi waweze kuhifadhika na sheria ambazo kwamba tutaweza kuziweka. Asante sana, Madam Speaker.